One. Habari ya leo mzee. Habari yako. Safi kiongozi. Kuna fisi mraba hapa. Kama unaingia mashindogo kwenye uwazi hapa karibu. Sio ndogo kubwa. Hapa kindiga kubwa. Juu kidogo karibu na pembeni ya msitu. Ya Roger. Ah ndio mwalimu. Ema mtu wangu. Safi mtu wetu. Niko kwenye kale kambika. Bali kule kabisa natafuta mtu wa Nimekuona kuna afisi mraba hapa na watoto na mtoto anacheza vizuri yuko vizuri. Umenikopi? Very pointy ears. Are these the same ram normal hen? Yeah. Are they practicing better as you're yep. Play in nearly all species is a way of practicing serious things for later on. Similar to adults, yeah. Much more silver and black rather than brown and black. Might nurse now, yeah, nursing.